uhusiano ama ndoa huwa na furaha pale unapokuwa na amani na baraka kutoka kwa wazazi. So ukitaka uone ndoa yako inakuwa nchungu, inakuwa haina furaha, unaishi kwa ndoa lakini hauna furaha, ni pale unapokuwa mzazi wako hana furaha na wewe babako au mama yako. Inauma sana, inaumiza sana. Na hakuna binadamu pia anayependa kuingia kwenye mahusiano ama kuingia kwenye ndoa akiwa hana baraka za mzazi wake yoyote. Jana machozi ya kuniliza liza kazi siwezi. Kificha kwenye mapenzi unavyomiza miza moyo na maradhi. Maumivu niache, maisha mapya ya furaha nianze. Maumivu niache, ninahitaji nafuu nipate. Maumivu niache, maisha mapya ya furaha nianze. Maumivu niache. Hapa na mwongea Khadija Nito. Khadija Nito alifunga ndoa kama miezi kadhaa iliyopita, lakini ndoa yake sidhani kama ina furaha kutokana na hicho anachoniambia. Khadija Nito hayuko vizuri na wazazi wake, na maanisha babake mzazi pamoja na mamake mzazi, na hiyo yote ilitokea kwa sababu Khadija alifunga ndoa na mwanaume ambaye alikuwa ni dini tofauti na yeye. Yani mwanaume alikuwa ni Mkristo, Khadija alikuwa ni Muislamu, lakini akabadilisha dini na kuwa Mkristo na kuolewa na yule mwanaume. So hilo swala la Khadija kubadilisha dini kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo, wazazi wakawa wamelichukia, na Khadija anaongea, anasema mama yake haitaji hata kumuona. Khadija, mambo vipi? Hivi vipi ndoa yako inaendeleaje? Ndoa iko fresh? Ndoa ni nzuri, ndoa ni kitu kizuri, ndoa ni maamuzi mazuri. Yani kwangu ndoa naona iko sawa. Yani ndoa ni kitu cha furaha muda wote. Watu waga wanasema kwamba msanii akioa ama akiolewa muziki wake unakuwa una drop, yani muziki unakuwa so mkubwa sana. Ni kweli? Kwa upande wangu mimi siwezi kuizungumzia hiyo. Wapo wanaofeli wana vitu vinavyowafanya wafeli. Nafikiri unajua, ukiolewa mwingine anakwambia mume ama mke acha muziki au punguza vitu fulani, lakini kwa upande wangu mimi hiyo haipo. Mume wangu ananipa tu support ya kutosha, labda hiki kimya ambacho naweza kuona nimekaa kwa ajili tu kuna yale majukumu kidogo ya kindoa. Unajua nimeolewa mwezi wa 10, kwa hiyo kuna kahani muni fulani akaweza kushangua mwezi mmoja. Yes, lakini ndani honeymoon bado naendelea kujipanga na vitu vingine. Haimaanishi kwamba ndio basi, yani ndio muziki basi, hapana. Kwangu mimi mume wangu anani support na anapenda. Kikubwa uzuri, yeye ni shabiki yangu nambari 1. Yeah. Vipi wazazi wako wanaendeleaje? Mko nao sawa? Hiyo pia ni changamoto, ambayo ilinikuta kweli, ambayo niko nayo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, yani ninaona nuru ya Mungu inanimulikia na inaimulikia ndoa yangu. Hizo ilikuwa ngumu sana, mama kunielewa, baba kunielewa, lakini mwisho wa siku ukistiki kwenye maamuzi yako ambayo unahisi yako sawa na matakwa yako, kila mtu atakufuata na atafuata wewe unachokitaka. Sio wao, ni kama wazazi wamenilea na washukuru kwa kila kitu. Haimaanishi kwamba wasiniingilie, lakini katika hili kidogo aniache mtoto wao, na waomba wanipe baraka zao. Ulishakukaa na wazazi labda ukaamua kuongea nao na kuweka mambo yote yake sawa? Nimewahi kuongea, japokuwa kuna mvutano mkubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu naweza nikasema wanatia petroli kwenye moto. Kwa hiyo mtu anapotia petroli kwenye moto, labda niseme nafsi ya mamangu niweke wazi, mtu anazidi kwenda kupeleka maneno ya kuchochea ili mama azidi kuona yani mbaya kabisa. Kwa hiyo kwanza ninachofanya kwa akili yangu, nimeona kwanza nikae pembeni, kwa sababu unajua mamangu ananijua zaidi. Ila watu wanajaribu kabisa ni kumfanya mama anichukie milele. Lakini mimi ninachosema, yule ni mama yangu na atabaki kuwa mama yangu katika dunia hii ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sijui nikwambieje, nimewahi kutumia watu, lakini hata huyo nilomtumia naye pia alikuwa ni mnafiki. Kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza hata kwenda kutoa habari kwenye magazeti. Na niligundua. Yeah. Hivi je, mumeo yeye ana kauli gani? Ana kipi ambacho anakushauri kila siku at least kinakupa moyo? Mume wangu siku zote ni mtu ambaye yuko karibu sana na mimi. Ananitia moyo kwa mambo mengi sana. Sawa, pole sili. Kwa mambo mengi ambayo napitia na kupigana nayo. Lakini kitu kinachoniumiza, yani watu vile ambavyo wanaichukua. Yani wanajaribu hata kutengeneza uadui, kututengenezeshia uadui kati yangu na mamangu. Lakini siwezi kuishi bila mamangu, wakati nikiwa najua yuko sehemu fulani. Niko siwezi kulala mpaka nimpigie simu. Pole. pole usili kipi imani yako yani moyo wako una imani gani? Una imani mimi na imani kwa sababu hilo ni damu yako. Ipo siku atakunjwa nafsi. Wewe imani yako ina kitu gani moyoni? Najua unaamini hivyo. Pole Khadija. Pole nimekuuliza maswali magumu lakini nilikuwa nataka watu wafahamu, mashabiki zako wafahamu hii situation ni kiasi gani inakuumiza. Obviously unajua mama ni mama, yani swala la mama alipingiki, yani mama ni dhahabu. Najua japokuwa naye amekuzaa anajua na uchungu wake. Nataka uniambie kitu gani imani yako yani moyo wako una kitu gani? Najua kuna kitu na imani nini ambacho unacho. Pole. Imani yangu ni kwa sawa tu katika hii dunia kutenda yanayompendeza Mungu, kumheshimu mume wangu lakini kila siku kumwombea mama yangu. Nataka uongelee bila kulia, nataka kwa sababu kuna watu wanataka kulia. Siwezi. Utalia. Siwezi. Nikikwambia ni kwa siwezi kula bila kuongea na mama yangu na maanisha katika maisha yangu yote. Na mimi ndo ni mtoto ambaye mamangu amenilea tangu niko mdogo mpaka natoka mikononi mwake. Kwa hiyo hakuna mtoto ambaye anamjua mamangu kama ninavyomjua. Mamangu ananijua, hence sijui nikwambieje. Mamangu ndo rafiki yangu wa kwanza. Sasa hii hali inakuaga kuna muda naivumilia lakini inaniumiza. Kuna watu leo tuma ndio hata baba je vipi baba ukiongea naye? Baba yeye sio hivyo sana kwa sababu namsikiaga hata ananitafuta tafuta kwa watu kwa sababu babangu na mamangu walitengana. Yeah. Lakini ulipa ruhusa, ulipa taarifa kama unaolewa. Nilifanya process zote, nianza kumpelekea kama mchumba. Nilipelekea kama anaenda kutoa barua, yani process zote ambazo unasijua. Pole, najua mimi najua na mama, najua mama. Yani mimi mama namuelewa. Yeah. Namuelewa sana uchungu wake. Lakini I hope moyoni una kitu mama anasema ipo siku mama atakunjua. Ndio. Ndio hivyo kwa haki katika dunia kumheshimu mume wangu, kutokumsaliti mume wangu. Naamini kwa Mungu ndio anachotaka nionyeshe upendo ambao kweli mpaka umenifanya nihamie kule. Na kanisani unaenda kama kawaida? Naenda kusali, lazima nisali. Mungu mmoja. Yani misemo ya Mungu ndio inayonipa amani na inanipa tumaini kwamba kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo na mimi ninakaa siku zote nikisema kwa Mungu hakuna kitakachozuia. Tena mimi kila usiku nikitaka kulala niseme mama nataka kulala, labda mama sasa ndio ninapanda stejini, mama nina show sehemu fulani, nimezimisi hizo simu. Lakini kwa njia ya Mungu naamini kila kitu kitafanyikana, mamangu atanielewa tu. Siko kwenye njia mbaya kama anavyonifikiria. Ninampenda sana na sina amani. Pole sana Khadija, pole. Hakuna binadamu anapenda hiyo hali. Lakini hebu kwa mfano ukakutana na mama yako sasa hivi, neno lako la kwanza kumwambia mama ni nini? Kitu ambacho nikikutana na mama napenda kumwambia sijakusudia kumuumiza kama anavyofikiria, na sijafanya ili kumtoa katika yale mawazo ambayo alikuwa akinifikiria, kwa sababu naamini mamangu alikuwa ananiona mimi ni mtoto bora sana na naweza kusema mimi bado ni bora kwako mama. Mimi bado yule mtoto wako. Unisamee kwa nilipokukwaza, lakini labda haya ndio matokeo ambayo yalibidi yatokee hivi. Kwa sababu ningeweza kuolewa na mtu mwingine yote yule, lakini sikupata. Sio kama sikupata, yani hii ndio imekuwa chaguo langu. Kwa nahitaji baraka yako mamangu, nahitaji tu baraka yako. Ukola Mwenyezi Mungu, furaha yangu huja pale ambapo nahakikisha kweli nimekupenda zile zote kali za entertainment ambazo mimi nakuahidi nikiwa kama mwanao wa dhahabu. So furaha yangu huja pale ninapokuwa tayari najua ninazo zile zote kali ambazo nimekuahidi mkononi. So ahadi yetu itaendelea. Wewe ni mwanangu wa dhahabu, mimi ni mwanao wa dhahabu. Sikuangushi kwenye hili. Hakikisha kila saa, kila dakika, kila sekunde unaingia YouTube na subscribe kwenye YouTube channel ya Global TV Online kwa matukio mengi yanajiri duniani, kwa habari zote. Hakikisha kila saa, kila sekunde, kila muda na tembelea website ya globalpublisher.com. Mambo yote yanajiri duniani utakuwa unakutana nayo humo. yako. Asante zangu kubwa zinaenda kwa timu yangu. Hii ni timu yangu ambayo inahakikisha kila siku tunapata zile zote kali za kukupatia wewe kupitia hapa Global TV Online. Hii ni timu kali yenye upendo mkali ya kukutafutia zile zote kali za entertainment kupitia hapa Global TV Online. Naanza na Musa Mateja, Amani Madebe, Sandra Brown, Hilari Daud, Edwin Lundege, Kelvin Shayo pamoja na Azizi.